Juzi ulituma ma screenshot kweli kweli. Ulirudisha kuna gari aina Audi. Tuambie mbona ulirudisha gari? Kwa mpenzi. Ule ni X. Oh, ni X. So the reason why nilichukua ile gari ni kwa sababu ile gari nilikuwa nimenunulia mama watoto wangu. Wakati alikuwa mama watoto wangu. Sasa yeye si mama, yani yeye ni mama watoto wangu lakini si mke wangu anymore. Alafu ile gari ningemwachia kama angekuwa na heshima nayo. Lakini alifika mahali akavunjia pia ile gari heshima, nikaona haina haja akae nayo, acha tu nikae naye mimi mwenye na heshima. Kwa sababu reason number 1 nilichukua, let me now be serious. Nilichukua kwa sababu kuna watu nilikuwa nimemkataza kutembea nao. Lakini angeanza kutembea nao kama anatembea na miguu yake, lakini kuwabeba kwa gari yenye mimi nimehasolia nikanunua siwezi kubali. So na wale watu ni watu wenye wako na influence mbaya kwake juu wengi wao ni malaya na ni malaya ambao wanajulikana na dunia mzima. So mimi siwezi fund vitu kama hizo. Alafu kitu ya pili, alishindwa kuimaintain, akasema anataka kuuza ile gari kulingana na report yenye niko nayo. So yeah man, so nikamshow siwezi kubali. Mimi nikasema tu kwa sababu siwezi kubali gari yangu iuzwe juu alikuwa anasema anataka kuuza hiyo gari anunue Mercedes ndogo. Mimi siwezi kubali, kwa maisha yangu sijaitaka ku downgrade maisha. Mimi natakanga tu kuenda maisha yangu juu. Sijawahi rudi level yangu chini. So yeye anasema atauza gari yangu ili anunue Mercedes 200. Na hizo ni vitu yenye hata sijai kuwa na kitu kama hiyo kwa maisha yangu. Alafu tukaona tena ume screenshot alienda kukusu kwa maloya. Hajanisu. Kuna petition mimi niliweka, so ile ni counter. So ile anajaribu kujitetea. Lakini kwa ile kujitetea amejikaranga zaidi kwa sababu 160 mwanasheria wake naweza sijui anamuadvise vipi kwa sababu wampatie direction mzuri ya kuenda kimaisha. Advisors wake wako chini sana, wa improve kidogo. So hawezi kupatia 160,000. Si 160, 350 rent. Yote kwa jumla. But acha tu nimwambie amke kutoka kwa hiyo ndoto anaota. Hata shilingi moja hawezi kupata kwangu. In fact yeye anafaa kututumia hata kama ni 1,000 kwa mwezi kwa sababu tunajua hana kazi, lakini hawezi kosa 1,000 kwa mwezi. Ya watoto. Hata kama tutanunua naye sweet watoto wakule mwezi mzima. Kwa sababu mimi sihitaji kitu yote kutoka kwake. So kwa law tunaonaga kuwa ni mama ndiye anakaga na watoto till 18 years, but tumeona wewe ndio unakaa na watoto sana. How is that? How did you manage to do that? Watoto wangu ndio wenyewe, unajua watoto wangu ni wajanja. Na unaona watoto wangu hawataki kukaa na mama yao, wameamua kukaa na baba yao kwa sababu wanajua wakikaa na baba yao maisha inakuwa mzuri na hakuna kusumbuliwa. Wakikaa na mama yao ni kupigwa huko kwao na kuteswa, na kwa sababu yeye unajua muda mwingi huwa akai nyumbani, huwa muda mwingi maisha ile amezoea kwangu. Unajua kwangu kuna wafanyikazi wa kulea watoto, kuna wafanyikazi wa kuchunga nyumba, kuna wafanyikazi wa nyumbani wa kulea watoto na maisha ni mzuri. Sasa ukienda kumfinya mtoto wangu kwa nyumba ndogo, si bed sitter, ni room kama nyumba yao ni room 2. So alafu unamfinyilia kwa mahali hajazoea na hakuna pale ya kucheza, alafu wewe unaenda unawaacha bila mtu akuwachunga. Of course watu wanapata kama wanakuwa affected mentally. So hizo ndio vitu nilifanya watoto wangu wakasema si try kukaa na mama, tunataka kukaa na baba yetu. You don't know, mimi kama Buga Mr. Full Kisunzi over, nawaambia msubscribe kwa hii channel Nairobi 254 pale kwenye YouTube na mjibambe, content ni kibao inamuoka. You don't know badness.